I know you are the uniting factor, not only in Mount Kenya, but where all of us, those who speak this language, come from. Ningetaka kukuomba kitu moja. Sababu hapa tumeambiwa, aliyekuwa rais wa hapo mbeleni Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye mimi ni seneta wake, alikuwa hapa. Mimi na kuomba kama uniting factor, tuite kama viongozi wa Mount Kenya, na utuitie Uhuru Kenyatta, ndio tuketi chini, tuongee, tukiendelea mbele.